Hey, that's time. It's in that. You can take that from Kibilino. Ana, kema uli. Jumba. Hey, bido kibile. Ana, kema u jumba. Jaya, kema u. Jaile. Bido jaya kala kanga na bido chupa chupa na ni. Oi, ama jo. Thapa bai ni se thapa bai inga. Inga rakh. Ni se thapa bai ang jili. Hey. Hey, thapa bai. Uga uga. Thank you.
Action!